الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. معشر المسلمين، ناسلمية وسلام يا أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا أماني متميواك محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه علي نفضل كوبا كتوك منيزم سبحانه وتعالى نني نعمة كوبا كتوك كواكي اللي تويزيشة تكهيزة كتانا بموجة كتك سيكوهي عظيم يوم الجمعة نكتك عبادة أمبايو اللي كوا نعظيم أمباي بادو نعظيم نخطبة الجمعة نصلاة الجمعة. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuwezesha tukaweza kukutana hapa, atukutanishe peponi pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah, leo mmehudhuria siku ya Ijumaa kwa swala ya Ijumaa. Je, mwajua siku hii ni siku gani na ina cheo gani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu? Yaumul Jum'ah imetokana jina Jum'a kutokana na jam' watu kukusanyika pamoja. Na fil jahiliya Quraysh walikuwa kiita siku hii ya wiki Yawmul Aruba. Uislamu ikaja ukabadilisha ikaita Yawmul Jum'a kwa sababu watu wanajumuika wanakuwa pamoja. Ni siku Waislamu wanakutana. Na ni siku ambayo Waislamu wanakuja kutekeleza ibada bora. Siku hii Mwenyezi Mungu amechagua kutoka siku zingine za wiki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma aliyokuwa naye yeye na kwa ilmu aliyokuwa naye yeye na kwa uwezo wake na kudira yake huchagua anayetaka katika viumbe. Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe vyake alivyosema katika Qur'an fi surati Shu'ara wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaumba. Kisha baada kuumba anachagua nani atakuwa ni bora. Kwa hikma anayejua yeye. Katika wanadamu amemchagua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Katika malaika amemchagua Jibril alayhi salam. Katika ardhi amechagua Makkah al-Mukarrama. Na katika maji amechagua maji ya Zamzam. Na katika wiki amechagua siku ya Yawmul Jum'ah. Na katika usiku mwaka mzima amechagua Lailatul Qadr. Na katika mchana mwaka mzima amechagua Yawm Arafa. Kwa nini? Yeye ndo anajua Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndo siku Mwenyezi Mungu amechagua kuwa ni siku bora katika wiki. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuhusiana na siku ya hii Ijumaa. Jibril alayhi salam alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi Anas ibn Malik alladhi rawahu al-Baihaqi. Asema ata Jibrilu bimir'atin bayda fiha nuktatun sawda. Jibril alayhi salam alikuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ikiwa amebeba kio na kulikuwa na tone moja pale nyeusi. Faqala sallallahu alayhi wasallam ma hadhihi? Ni nini hii? Kwa nini hii tone imekuwa ni yenye kudhihirika zaidi kuliko nyingine? Jibril akamwambia hadhihi aljum'a, hii ni siku ya Ijumaa. Fudhilat biha anta wa ummatak, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia wewe uijue hii siku pamoja na ummatu Muhammad. Wanasu lakum fiha tab' alyahudu wan nasara, na waliowatangulia nyinyi na mayahudi na manasara waliitafuta siku bora katika wiki. Hawakuongoka. Mayahudi wakaona ni yomu sabt na manasara wakaona ni yomu al-ahad. Lakini Jibril anamwambia Mwenyezi Mungu amekupatia wewe ujue moja kwa moja ni siku gani. Ni kama vile Lailatul Qadri usiku tunaitafuta. Tunabahatisha ni 27, tunabahatisha ni 25. Sasa Mayahudi pia walikuwa kibahatisha wakaangukia yomu sabt, wakasema ni yomu sabt. Manasara wakaitafuta siku bora. Wakaona kwamba ni yawm al-ahad. Lakini sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mwenyezi Mungu ametupatia una silver plate. Asema fudhilat biha anta wa ummatak. Hakuna haja kutafuta,
tunaweleza ni siku gani mnapotaka kufanya ibada, siku gani bora zaidi. Lakum fiha khair, katika hii siku Jibril amwambia Mtume Muhammad SAW ndani yake kuna khairi nyingi ndani ya hii siku ya Ijumaa. Faqala wa fiha sa'a, na miongoni mwa khairi iliyoko katika hii siku ya Ijumaa, wa fiha sa'atun la yuwafiquha 'abdun mu'minun yad'u bi khair illa stujiba lahu. Na katika khairi, miongoni mwa khairi iliyoko katika hii siku ya Ijumaa, kuna wakati katika hii siku, there is a time, specific time, la yuwafiquha 'abdun mu'minun yad'u, hawi mu'min mwenye kuomba katika hii specific time bi khairin, akaomba khairin, illa stujiba laha, Mwenyezi Mungu anaipokea moja kwa moja. Miongoni mwa khairi wa hii siku ya Ijumaa, tutakuja tutangazia ni siku gani, ni wakati gani hii inayokusudiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyokuja katika Ibn Majah wa Tabarani wa hadithun hasan, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna yawm al-jum'ah sayyidul ayyami wa a'dhamuha 'inda Allah. Siku ya Ijumaa ndio siku iliyokuwa bora, yenye cheo zaidi, na iliyokuwa na hadhi na heshima mbele ya macho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ikiwa ni siku ambayo Allah ametukuza, mimi na wewe kwa nini tusitukuze? Siku ya Ijumaa haitakani kuwa kama siku nyingine. Na ulama wanasema ukifanya ibada siku ya Ijumaa vizuri, ukaswali, ukawa ni mwenye kutoa sadaka, ukawa ni mwenye kufanya khairi nyingi siku ya Ijumaa, wiki yako yote itakuwa ni nzuri. Lakini Ijumaa yako ikiwa si sawa, wiki yako yote ibada yako inakorogeka. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jum'ah, rawahu Muslim. Siku bora ambayo jua itakayochomoka, when the sun rises, hakuna siku bora kama siku ya Ijumaa. Jazakallahu khair. Hakuna siku bora kama siku ya Ijumaa, yawmul jum'ah. Khairu yawmin, siku bora zaidi. Tala'at alayhi ash-shams, siku ambayo jua itakapotoka, hakuna siku bora kama siku hii ya Ijumaa. Kwa sababu hii ndo siku bora, ndo siku Mwenyezi Mungu alianza kuumba, na ndo siku kiyama kitasimama. Dunia ilianza kwa siku ya Ijumaa na kuumbwa siku ya Ijumaa, na dunia hii itaisha siku ya Ijumaa. Tunasema kiyama kitakuja, kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Na wanadamu na majini wanaghafilika na hili, lakini hayawani na wanadamu na viumbe vingine wanakuwa ni wenye kuwa na hofu inapofika siku ya Ijumaa. Kama ilivyopokea katika hadithi alladhi rawahu Ibn Hibban fi sahihi wa Ahmad fi musnadi, asema sallallahu alayhi wa sallam khairu yawmin tala'at alayhi ash-shamsu yawmul jum'ah, siku bora ambayo jua itakapochomoka katika wiki, the best day of your week, yawmul jum'ah, Friday. Kwa nini? Fihi khuliqa Adam, ni siku ambayo Allah alimuumba baba yetu Adam. Wa fihi uhbit, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimtoa Adam kutoka pepo, akamwambia nenda katika dunia. Siku ya kwanza baba yetu Adam aliweka miguu katika hii dunia ambayo tunatembea ni siku ya Ijumaa, ni siku kama hii. Kisha akasema sallallahu alayhi wasallam wa fihi mat, na baba yetu alikufa siku hii ya Ijumaa. Maashara almuslimin, wa fihi tiba alayhi, na tauba ya baba yetu Adam ilikubaliwa katika hii siku ya Ijumaa. Tumomba Allah tukubalie toba yetu hii siku ya leo, kama alivyomkubalia baba yetu Adam. Tumomba Allah tukatakabalie toba zetu, kwa sababu madhambi zetu ni nyingi. Allahumma tubna ilaik, Allahumma tubna ilaik, Allahumma tubna ilaik. Maashara almuslimin, wa fihi tiba alayhi wa mahalla shahid wa fihi taqumu as-sa'ah, na siku ya kiyama, kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Kisha Mtume SAW aendelea kutueleza wa ma min dabbatin illa wa hiya mukhifa yawm al-jum'ah min hina tusbihu hatta tatlu' ash-shams illa al-insu wal-jinn wa hum al-mukallafun. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hina tusbihu hatta tatlu ash-shams shafaqan min as-sa'a illa al-jinn wal-ins.
illa aljanna wal ins. Asema siku hii ya Ijumaa hakuna kiumbe anayetembea katika ardhi. Asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, illa wanakuwa katika hali ya khauf, wanaogopa. Katika hali kama hii, hina tusbih, jua linapotoka, wanyama wote wanaogopa, hayawani wote wanaogopa, hata tatlu ash-shams, mpaka jua ishuke, wako katika hali ya khauf. Shafakan, kwa nini? Kwa sababu ya kuogopa mina saa. Leo ni Ijumaa, isijekawa leo ndo itakuwa kiyama. Lakini mtume asema illa aljin wal ins, wanadamu na jini, ndo Ijumaa siku ya biriani, hatuna hata wasiwasi. Maashara almuslimin, kwa nini hii ni siku bora? Je, mwajua hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaongoza wengine? Asema mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyokuja katika hadithi fi sahihi Muslim, adalla Allahu an aljum'a man kana qablana, wale ambao walikuwa kabla yetu Mayahudi na Manasara walitafuta hii siku, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaelekeza na kuwaongoza, walipotea. Fakana lilyahudi yawm as-sabt, asema mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mayahudi wakawa ni wenye kutafuta, wakaona ni siku ya Jumamosi. Wakana linasara yawm al-ahad, na Manasara wakaona ni siku hii ya Jumapili. Fahadana Allahu liyawm al-jum'a, asema mtume sallallahu alayhi wa Mwenyezi Mungu akanileta mimi na ummatu Muhammad, na Mwenyezi Mungu akatuongoza. Fahadana Allahu liyawm al-jum'a, tukapata kuongoka. Faja'ala al-jum'atu was-sabtu wal-ahad, asema mtume sallallahu alayhi wa sallam, ikajaliwa siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Wa kadhalika hum tab'un lana yawm al-qiyamah, sasa namna vile Mayahudi wametufuata sisi nyuma yetu Jumamosi na Jumapili, kadhalika siku ya kiyama ummatu Muhammad watakuwa mbele na wao watakuwa nyuma. Fadlu kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametufanya ummatu Muhammad. Hadith rawahu Muslim. Kisha mtume asema, nahnu al-akharuna min ahli ad-dunya wal-awwaluna yawm al-qiyamah, sisi ndo umma wa mwisho katika dunia hii, lakini sisi ndo tutakuwa watu wa kwanza siku ya kiyama. Walmaqdhi lahum qabla al-khalaiq, na watu wa kwanza watakao hukumiwa siku ya kiyama si qaumi Nuh, qaumi Musa, watu wa kwanza watakao fanywa muhasaba siku ya kiyama ni sisi wa mwisho ummatu Muhammad, ili wenye kuingia peponi waingie haraka na wenye kuingia motoni waende zao waingie motoni. Ahibati fillah, mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mayahudi na Manasara hutufanyia uhasidi sisi Waislamu. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, la yahsuduna ala shay'in kama yahsuduna ala yawm al-jum'ah, hakuna kitu yenye kuwatia wivu na gere na tabu na kero na kero yenye kuwashawishi Mayahudi na Manasara kama vile wao hawakuongozwa kujua siku ya Ijumaa, lakini hilo linafanya wakose raha na sisi. Na jambo la pili, wa ala alqiblatu allati hadana Allahu laha wa dhallu anha, na walitafuta qibla Baitul Maqdis, wapi wapi, lakini mwisho Mwenyezi Mungu akatuonesha ardhi bora anayependa ni Makkah, Baitullah al-Haram, Mwenyezi Mungu akatuongoza sisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, sasa elekea, fawalli wajhaka shatr al-Masjid al-Haram. Na jambo la tatu, asema mtume sallallahu alayhi wasallam, ala qawlina khalf al-imam amin, hakuna kitu yenye kuwatia wivu kama vile sisi tunapoomba na imamu anaposwalisha tukisema ghairi al-maghdubi alayhim waladhdallin, Waislamu wote wanasema amin kwa pamoja, kwa sababu labda katika Waislamu kuna mtu anayeswali nyuma ya imamu, labda dua yake inakubaliwa ikawa sababu ya kila mtu kukubaliwa, lakini wao hawana. Umoja wetu na sisi kuitikia amin. Maashara almuslimin, katika mambo yenye kudhihirisha kwamba siku ya Ijumaa ni siku bora ni pindi umekuja leo msikitini kuswali Ijumaa, ni salatu aljum'a.
Siku ya Ijumaa ni siku ya kupata thawabu nyingi. Ndio maana Mayahudi na Manasara hawakuongoka, wakawa na shida na sisi, lakini sisi tupata thawabu kwa yule ambaye atakayesikia hii hadithi afanyie amal. Hadithi alladhi akhraju Ahmad fi Musnad wa At-Tabarani wa huwa hadithun sahih. Hadithi hii yabainisha thawabu mtu anaweza kupata siku ya Ijumaa. Qala sallallahu alayhi wa sallam: Man ghassala wa ightasala yawm al-jum'ah وبكر وابتكر ومشى ولم يركب فدنا من الإمام فاستمع ولم يلغ كان له بكل خطوة عمل سنة أجر صيامها وقيامها. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أسمى صلوات ربي وسلامه عليه. من يكون سكوى جمعة أكون من يكون جمسكتيني wabakara wabtakar, akawa ni mwenye kuja mapema, kuja karibu na imamu, kuja kusikiza khutba, akaingia mapema msikitini wakati mzuri. Wamasha walam yarkab, jambo la tatu, alitoka nyumbani kwake ameoga, akaja msikitini, hakupanda kipandio, hakupanda gari wala farasi wala baisikeli, akasema mimi nataka kutembea leo siku ya Ijumaa mpaka msikitini. Fadana min al-imami fastama, jambo la nne, akaja karibu na imamu akasikiza. Walam yalghu, wala hakuleta fujo wala hakuzungumza, akawa amemwelekea khatib kusikiza yale ambaye atakayoyasema. Zawadi ni gani? Qala sallallahu alayhi wasallam: kana lahu bikulli khutwatin amalu sana, kila step anaandikiwa thawabu ya mwaka mmoja. Amalu sana, amalu gani? Ajru siyamiha wa qiyamiha. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Imagine kutoka nyumbani kwako umeamka mapema siku ya Ijumaa, ukaoga, ukaja msikitini mapema, jambo la pili, ukatembea, ukaja karibu na imamu, na ukiangalia footsteps kutoka pale unapotoka nyumbani kwako mpaka msikitini, ikiwa umechukua hatua footstep 100 au 1000, kila footsteps unaandikiwa thawabu, umefunga mwaka mmoja na thawabu umeswali usiku mwaka mmoja. Maashara almuslimin, ni thawabu si thawabu? Siku ya Ijumaa ni siku ya kupata thawabu nyingi, wallahi ni thawabu kubwa. Siku moja jaribu ufanyie amali hadith. Kama huwezi kuja jamia kwa sababu ni mbali na nyumbani, amua Ijumaa moja usali msikiti ambayo iko karibu na nyumbani. Uoge, uende msikitini mapema, usio ni mwenye kupanda kipandio, tembea na uwe karibu na imam, na uconcentrate, usiwe ni mwenye kuharibu ama ukawa ni mwenye kuzungumza. Mwenyezi Mungu anakuandikia kila hutwa, kila footsteps, anakuandikia footstep moja thawabu ya mwaka mzima kama umefunga na umeswali usiku. Jaribu ufanye hadithi amali hii. Ilmu ni kutende amal, si kusikiza. Maashara almuslimin, siku ya Ijumaa ni siku ambayo malaika wanakuja kuhudhuria msikitini kuja kusikiza khutba na nyinyi. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amewaita waumini waje nyumba yake na wakusanyike katika nyumba yake, na waje kusikiza, si kucheza, waje kusikiza makumbusho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu asema: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au, kimbilieni, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni mupate makumbusho. Wadharul bay', na wacheni kufanya biashara, wacheni mambo ya kazi, wacheni mambo ya skuli, wacheni mambo ya masomo. Kama wewe ni mukallaf na watakana uswali Ijumaa, usiwe ni mwenye kukaa. Mwenyezi Mungu anakuita. Idha nudia, unaposikia adhana, kimbilia msikitini. Maashara almuslimin, na unapokuja msikitini siku ya Ijumaa kuja kusikiza makumbusho kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wako kwa mlango wanaandika register. Unapoingia, malaika wanaandika fulani ibn fulani amekuja Ijumaa. Nani amekuja mwanzo inaandikwa. Na malaika hawa
watakuwa mashahidi siku ya kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha kana yawm aljum'a, inapofika siku ya Ijumaa, waqafat almalaikatu ala babi almasjid, malaika wanakuja kusimama katika mlango wa msikiti. Yaktubuna alawwal falawwal, wanaandika ni nani amekuja mwanzo na mwanzo. Kisha wanaandikiwa thawabu aliyekuja kwanza, kalladhi yuhdi baqara, anaandikiwa thawabu ya mtu ambaye amechinja ng'ombe akatoa. Thumma kabsha, kondoo. Thumma dajaja, thumma baydha, kama ametoa sadaka, amechinja qurban akatoa sadaka ya ngamia, akatoa sadaka ya ng'ombe, akatoa sadaka ya kondoo, akatoa sadaka ya amechinja kuku, mwisho aliyetoa mayai. Fa idha kharaja al-imam, imam anapoingia, tawau suhufahum, malaika wanafunga ile record, hawaandiki tena. Kisha sema, wa yastami'una dhikr, malaika wanakaa, wanakuja kusikiza mawaidha ile ambayo tunayosema, na hapa kuna malaika wanatusikiza. Imamu akishakuwa ni mwenye kuingia, malaika wanafunga rekodi yao. Sasa wewe jiulize, rekodi ngapi malaika amekosa kuandika jina lako? Na ni rekodi ngapi ambayo malaika ameandika? Ikiwa malaika wameandika kwa sababu umekuja mapema, muombe Allah kutakabalie, kwa sababu baada amal kuna kukubaliwa. Na ikiwa hujaandikiwa na wajua waja kuchelewa msikitini, basi ujue ya kwamba umekosa khairi kubwa. Maashara al-muslimin, katika hii siku ya Ijumaa kuna khairi kubwa. Hadith fi sahih al-Bukhari qala sallallahu alayhi wa sallam, fil jum'atu sa'a, katika Ijumaa kuna wakati, la yuwafiquha muslim qa'imun yusalli yas'alu Allah khairan illa a'tahu, mslamu hawi ni mwenye kuinuka na kuswali na kumomba Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu humpatia anachotaka. Maashara almuslimin, ulama wamesema wakati huu ni wakati gani, wengine wakasema Ijumaa, wengine wakasema khatiba kisimama juu ya mimbara kitoa khutba, akikabe na khutba mbili, wengine wakasema jioni. Lakini iko hadithi imekuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iltamisuha ba'da al-asr, akhiru sa'ati ba'da al-asr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, itafuteni hii wakati wa ijabatu du'a, wakati wa mwisho ba'da al-asr. Ndugu mslamu, uko na shida, uko na dhiki, uko na mtihani, we ni mgonjwa, mtu wako ni mgonjwa, watoto wanakusumbua, riziki ni shida, una kitu ambaye inakusumbua, yomul jum'a baada salati al-asr, kaa msikitini, muombe Mwenyezi Mungu. Mtume sallam hasemi uongo, asema illa a'tahu, Mwenyezi Mungu atakupatia. Mwenyezi Mungu, kama wewe ni mtu ambaye huwezi kuamka tahajjud ukaomba kwa sababu usingizi ni mzito, basi mchana Ijumaa umepewa fursa, an opportunity, uje umombe Allah subhanahu wa ta'ala. If you sacrifice your time, ukawa ni mwenye kutenga baada al-asr Ijumaa, hutaki kujua mtu, wazima simu, waomba Mwenyezi Mungu khairi ya dunia na akhirah, illa a'tahu, Mwenyezi Mungu atakupatia. Muombe Mwenyezi Mungu hidayah, akujalie uwe katika sirata al-mustaqim. Muombe Mwenyezi Mungu akupatie thabat, akikakisha kupatia hidayah. Muombe Mwenyezi Mungu akupatie ilma nafi', akupatie amal salih. Muombe Mwenyezi Mungu akupatie dhurriyatan tayyiba, watoto wazuri, kwa sababu ukiwa na watoto kama si dhurriya tayyiba, inakuwa ni musiba kwako. Omba Mwenyezi Mungu zaujatan saliha, kama mwanamke anakusumbua, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema juu ya Nabillahi Zakaria, wa aslahna lahu zauja, na tukamfanya mke wake awe mwanamke mwema au mzuri. Baadhi ya ulama anasema alipata mtihani na mke wake akimsumbua,
lakini baadaye kwa kuomba Mwenyezi Mungu akamjalia mke wake kuwa mzuri. Baadhi ya mufasirin wanasema hivyo. Maashara almuslimin, nasisitiza baada aljum'a, baada alasr, muwe ni wenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia, katika ibada bora tuweza kufanya siku hii ya Ijumaa ni siku, ni amal ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ni siku ambayo unaposema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, je, wajua malaika wanachukua hizo salamu wanampelekea Rasulullah na kumfikishia? Sikiza hadithi hii. Asema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi kwa katika Sunan Ibn Majah, akthiru alayya min as-salati kul fi kulli yawm al-jum'ah, nisalieni Allahumma salli wa sallim alayhi, lakini inapofika siku ya Ijumaa, akthiru alayya min as-salati fi kulli yawm al-jum'ah, inapofika siku ya Ijumaa nataka muniswalie kwa wingi. Fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yawm al-jum'ah, ikifika siku ya Ijumaa naletewa salamu kutoka ummati Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi. Faman kana aktharuhum alayya salatan kana aqrabuhum minni manzilatan, na yule atakayetoa swala zaidi siku ya kiyama, siku ya Ijumaa, akawa ni mwenye kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli ala nabina Muhammad, akawa ni mwenye kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وكل نجية أسيما. فمن كان أكثرهم علي صلاة يولا تكيكون من يكتوى صالة زايدي كان أقربهم مني منزلا دو تكوى قريبنا ميمسك قيامة وتكوى قريبنا صلى الله عليه وسلم. Wataka we karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu bora siku ya kiyama kama kuwa karibu na sayyidil awwalina wal akhirin wa huwa shafi'ul mushaffa', ni yule ambaye akikutetea mbele Allah inakubalika. Hukupata fursa kuwa naye duniani, lakini siku ya Ijumaa ni opportunity uwe naye karibu siku ya kiyama. Na muhimu siku anaye duniani, muhimu ni uwe naye karibu siku ya kiyama sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, katika amali bora siku hii ya Ijumaa, kando na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, من قرأ سورة الكهف في يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. وكسوما سورة الكهف سكوى جمعة ناي جمعة ليو بيتو لسوما ناي جمعة جايو وتسوما من يزمغ نقبتي نور بين جمعة مبيلي. Na hii nur ni kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kikupatia nur, hautapotea. Na nur Allah kikuingizia katika moyo wako, maisha yako hapa duniani utaishi katika taa. Na sisi tunatafuta nur. Ahibati fillah, atakana mslamu anapomuomba Mwenyezi Mungu amombe husnul khatima, na miongoni mwa ishara nzuri mtu kufa ni mtu kufa siku ya Ijumaa. Atakayekufa siku ya Ijumaa, man mata fi yawm aljum'a au fi laylati, atakayekufa siku ya Ijumaa ama usiku wa kuingia Ijumaa, Thursday night baada almaghrib mpaka fajr ya Ijumaa,
Ijumaa inaanzia kuanzia maghrib. Jana uliposwali maghrib salatul maghrib siku ya Alhamis, Ijumaa ishaingia, unaweza kuanza kusoma suratul Kahf. Unaanza hapo baada maghrib sala yaum Alhamis, waanza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inaenda mpaka Ijumaa inaposwali kuanzia Alhamisi baada al-maghrib mpaka Ijumaa maghrib. Between these two maghribs, mwenye kufa wakati huo Mwenyezi Mungu anamwepusha na fitnat al-qabr wa adhab al-qabr. Na hii fitnat al-qabr na adhab al-qabr ni jambo zito, na si kila mtu ataweza kufaulu katika kujibu maswali. Lakini ikiwa una bahati, Mwenyezi Mungu akujalie ufe between these two maghribs, basi uko katika khairi. Maashara al-muslimin, katika ibada bora ambayo iko katika siku ya Ijumaa ni mtu kuhudhuria salatul jum'ah. Na swala ya Ijumaa iko na adabu zake, na kuna mambo ambayo tuyafanya hatufai kuyafanya. Katika khutba inayokuja ambayo nitakayokuja kutoa hapa jamia, tutakuja tuzungumzie adabu gani yatakana uwe nao unapokuja siku ya Ijumaa, ili upate thawabu nyingi na ili uepukane na mambo ambayo yanakupunguzia thawabu. Na ni nani ambaye yafai kuswali swala ya Ijumaa? Na ni nani ambaye Mwenyezi Mungu amemsamehe hakumlazimisha aswali? Hii ndio khutba ambayo tutakayozungumzia mwezi ujao nitakapokuwa na khutba, adabu za swala za Ijumaa. Kumalizia, leo unapoomba wakati wa dua Ijumaa hii, ombe Waislamu kwa jumla, na uombe ndugu zetu ambao mtu anatoka msikitini anabebwa, hatujui amepelekwa wapi. Watu wanapotezwa. Mombasa vijana wanapotezwa. Hapa mzee mmoja ametoka karibu na jamii amebebwa, hatujui anaenda wapi. Sisi Waislamu ni kama tumeshikana hivi. Mmoja akiumia sisi tumeumia. Na Muslim au mu'min si yule ambaye paka shida imfikie yeye ndo anaanza kucomplain, la. Muislamu anapopatikana na shida inatuhusu sisi sote. We are not selfish, ummatu Muhammad. Bali Mwenyezi Mungu anapozungumza juu ya waumini, waumini wacha waweza kuwa unahitaji kitu, lakini wewe Muislamu unampatia mwenzako kama wahitaji. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mtu anapobebwa hatujui ni kwa dhambi gani. Kuna serikali, kuna system katika hii nchi. Kama mtu amefanya makosa apeleke kotini. Lakini mtu kufichwa, familia kuwa na hofu, hawajui mtu kijana amebebwa Mombasa ama mzee amebebwa hapa, hatujui yuko hai amekufa, hii si nidhamu. Wala sisi Waislamu hatutakani kuridhia. Wala sisi Waislamu hatutakani kungojea mpaka inifikie mimi ndo naanza kupiga makelele. La. Yoyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah inanihusu mimi na inakuhusu wewe. Na ikiwa wewe hujali mambo ya Waislamu, basi wewe si katika Waislamu. Falaisa minna. Tuwe ni wenye kuangalia, kutafuta kila njia, kwa nini watu wetu wanapotezwa hivi hivi ovyo ovyo. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala awarudishe kwa familia zake. Allahumma ruddahum ila ahlim raddan jamila. Allahumma ahfadhum min kulli sharrin wa su'in wa makruh. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.